wld jalna fi lsma buruja wzynnaa linarin na hakika tumeweka katika mbingu vituo vya sayari na tumezipamba kwa wenye kuangalia wafidnaa n ar na tumezilinda na kila shetani afukuzwaye illa man istaraqa sama fa shihabun mubin isipokuwa mwenye kusikiliza kwa kuibia naye hufuatwa na kijinga cha moto kinachoonekana wal ardh madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min na ardhi tumeitandaza na humo tumeweka milima na tumeotesha kila kitu kwa kiasi chake fiha na tumekujaalieni humo vitu vya maisha yenu na yahawa ambao nyinyi sio wenye kuaruzuku wi mn ii ila ndna khzanu wma nnzlh ila bqadri malum na hakuna chochote ila asili yake inatokana na sisi wala hatukiteremshi ila kwa kipimo maalum warslna wa lriyaa lwakia fanzalna fa mn alsama fa ma faskainakmuh wma antum lhu bkhazinin na tunazipeleka pepo za kupandishia na tunateremsha kutoka mbinguni maji kisha tunakunyesheni maji hayo wala si nyinyi mnayoyaweka wa inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithun na sisi ndiyo tunaohuisha na tunaofisha na sisi ndio warithi wld alimna lmstadimn al mn alimna almustakhirin na tuna wajua waliotangulia katika nyinyi na tuna wajua waliotakharwin Wa inna innahu hw yshurhm na hakika mula wako mlezi ndiye atakayewakusanya hakika yeye ni mwenye hikma na mjuzi sisi tumeweka mbinguni sayari na nyota kwa makundi yenye hisabu zake na yenye kuhitalifiana umbo lake na sura yake na kadhalika tukazipamba kwa wenye kuziangalia kwa kutuza na kuzingatia na kuchunguza kwazo dalili za uwezo wa muumbaji wao lakini sisi tumezihifadhi na kila sheitani anayestahiki kupigwa vimondo na kufukuzwa kwenye rehema mungu mtukufu na yeyote katika hao mashetani wanaojaribu kuibia kusikiliza maneno yanayojiri baina ya wakazi wa hizi nyota basi sisi tunampopoa kwa vijinga vya moto vya mbinguni vinavyoonekana wazi na tumekumbieni ardhi na tumekutengenezeni mpaka ikawa busati ililotandikwa na tukaweka ndani yake milima iliyosimama imara na tumekuotesheni ndani namna mbalimbali za mimea ya kukufayeni kwa uhai wenu na tumeifanya kwa vipimo na zama maalum katika kukua kwake na faida yake kwa kula na kwa kadiri ya haja zenu na kwa vipimo vyake na sura yake kwa umbo na tabia aya hii inaeleza uhakiko wa umbaji ambao haukujulikana ila katika zama za hivi karibuni nayo ni kuwa kila kabila ya mimeya imefanana kati yao kwa kuonekana na undani wake hata katika sehemu zake ndogo katika viungo vyake vyote vya hiyo mimea na hali kadhalika katika halaya au za hiyo mimea ya kabila fulani kwa ajili ya kutimiza ahadi iliyokusudiwa kiungo hicho cha mimea na pia sehemu za mimea hizo kabila zao na viliyoundwa katika viungo vyake utaona mnasaba wake umethibiti kila mwaka ukilinganisha kwa wakati ule ule katika miaka mingine na tumekujalieni katika ardhi sababu za maisha mema kwani ndani yake ya yakujengiya majumba na wanyama mnaona fika kwa nyama zao au ngozi zao au manyoya yao na yapo madeni yanayotoka chini ya ardhi na mengineyo kama ilivyokuwa humo zipo sababu za kukuleteni nyinyi maisha mema basi humo pia wanapata maisha wenginewe ambao wapo chini ya mamlaka yenu kama watoto na wafuasi ambao mwenyezi mungu pekee ndiye yanayewaruzuku wao na nyinyi na hapana chochote cha heri ila kiko kwetu kama mahodhi yaliyojaa nasi tunakiweka tayari na tunakitoa kwa wakati wake na tueteremshi waja wetu ila kwa kiasi maalum kwa mujibu tunavyopima kwa hikma yetu ya maumbile na sisi tulipeleka pepo zilizobeba mvua na zilizobeba mbegu za mimeya na tukateremsha maji yakukunywesheni na hayo ni kwa kufuata vile tutakavyo na yeyote yule hawezi kuyatenda kama hayo ila awe nayo na kwake kama mahovi au mabirika aya hii imeitangulia sayansi kwa kusema kuwa upepo unafanya kazi kubwa katika kubeba chembe chembedume za kupandishia mimeya kupelekea sehemu za uke za mingine na kwa hivyo yakazalikana mazao na pia haikujulikana ila mwanzo wa karne hii tulionayo kwamba upepo unazalisha mawingu yanayoonyesha mvua kwani nuclea ambazo juu yake hujumwika sehemu za mvuke wa maji na zikawa chembechembe za maji ndani ya wingu ndizo chanzo cha mvua inayochukuliwa na pepo kupelekwa kwenye majimbo yanayofikwa na mawingu misingi ya hizo nucleans ni chumvi ya bahari na vinavyochukuliwa na upepo juu ya uso ardhi na oxides na vumbi vumbi na kadhalika na vyote hivyo ni lazima kwa ajili ya mvua wala sinyinyi mnayoyaweka imethibiti kwa sayansi ya kisasa kuwa mvua inaanza kwa mvuke kutokana na uso ardhi na bahari kisha inarejea hali ileile ile tena kama ilivyotajwa ikinyavua hunyweshwa kila kilicho na uhai katika ardhi na huinywesha ardhi yenyewe wala haiwezekani kuzuilika kwa sababu ikichuruzika kutokana na vyote vyenye na katika ardhi ikaingia baharini tena kisha huanza kuzunguka mara ya pili kwa kupanda mvuke kutoka baharini basi hali ni hivyo mzunguko hapa ndiyo nabainika maana ya aya wala si nyinyi mnayoyaweka ni sisi peke yetu ndiyo tunavipa vitu vyote uhai kisha tunavipelekea mauti kwani uumbaji wote ni wetu na kila mmoja wenu ana muda wake aliyopimiwa sisi ndiyo tunaujua tunawajua, tunawajua waliotangulia kwa kufa na kuwa hai na pia wanaotaakhari na hakika waliotangulia na waliotaakhari watakusanywa wakati mmoja na mwenyezi mungu atawahesabia na atawalipa na hayo ni kwa mujibu wa hikma yake na ujuzi wake na yeye ndiye anayeitwa mwenye hikma mwenye ujuzi